ili kuzuia kuenea kwa Ebola, mtu yeyote hapaswi kugusa mwili wa yeyote aliyeaga kwa dalili zake. Pia walichoma godoro lake. Samahani doctor, eti Ebola ni nini? Ebola ni ugonjwa wa hatari unasababishwa na virusi vya aina ya Ebola. Ugonjwa huu kwa asili upo kwa wanyama. Baadhi ya wanyama hao ni kama swala, nyani, sokwe, popo, hata tumbili pia. Hivyo basi, ugonjwa huu uweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu kwa njia ya haraka zaidi. Unamjuaje mtu mwenye Ebola? Unaweza kumtambua mtu mwenye virusi vya Ebola kwa dalili kama zifuatazo: homa, maumivu ya kichwa, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kutokwa na vipele kwenye ngozi. Pia baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu puani, masikioni, mdomoni, machoni, hata sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa pia. Tumeelewana nafikiri. Ah, sasa jamani, huu ugonjwa unaenezwaje? Iko hivi, virusi vya Ebola huenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia zifuatazo: kugusa ama kula nyama za nyamapori kama vile popo, swala, nyani, sokwe. Kugusa majimaji ya mwili kama vile damu, mkojo, kinyesi, pamoja na jasho. Jasho? Jamani, wala msitaharuki. Ebola bado haijaingia nchini. Na pia tunaweza kujikinga kwa kuzingatia yafuatayo. Epuka kugusa majimaji yatokayo kwa mgonjwa mwenye dalili za Ebola. Majimaji hayo ni kama jasho, machozi, mate, damu, mkojo na pia kinyesi. Pia unaweza kuepuka kwa kuzingatia hili: kuto kugusa mzoga au mnyama pori kama vile swala, popo, nyani, tumbili na sokwe. Kumbuka kwamba ugonjwa huu hauenezi kwa njia ya hewa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.